Asante. Wewe, Odele, wewe ni laana. Umelaaniwa. Kijiji chote kichapa kwao. Wewe ni laana Odele. Wanawake wote hapa. Odele, umelaaniwa wewe. Nimelaaniwa. Mimi nimelaaniwa. Mimi nina nini? Adela. Imaya hapa kwao inakwenda Ngumbure. Na damu zao zinakwenda kuteswa. Kwa tamaa yangu una madaraka, macho yanawaka, moyo unalia. Kila ahadi inavunjika, ukubwa bila haki ni mzigo. Bila agano, damu ndio kikomo. Ngumbure. Mbona yeye kama miguu imefunga mota? Kwema kweli toka koko? Kalupo, naomba ukamfikishie maneno haya Dabu. Aache tabia zake za kumlisha sumu mdogo wangu Mdoe. Na kama wewe utashindwa kumfikishia kwa maneno, Kalupo, mwambie Dabu, mimi Ngumbule nitamfikishia haya kwa vitendo. Na nimemaanisha Kalupo, haya nimemaanisha. Kwenye maya yangu mimi. Pakwao. Idumu daima. Adela, mbona mapigo yako ya moyo yanaenda mbio kuliko pumzi zako? Una matatizo gani? Nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kunikuza jamani. Topi sifa yao. Kwa kweli. Unajua umekuwa wewe. Umebadilika. Asante. Wewe, Odele, wewe ni laana. Umelaaniwa. Kijiji chote kichapa kwao. Wewe ni laana Odele. Wanawake wote hapa. Odele, umelaaniwa wewe. Odele, ina maana huyu ndiyo binti ambaye tulikuwa tukimtafuta kwa muda mrefu? Ina maana mizimu ya Imaya hapa kwao imeamua kumchagua yeye. Hii haiwezekani hata mara moja. Lazima tuite mizimu yetu tulipatie ufumbuzi hili swala. Tobo,
Huu ndio wakati sahihi kabisa wa kumtumia Mdoe. Tuondoke. Mdoe, hivi kwa nini usikome ama kuacha kabisa swala lako la kutaka mamlaka? Mdoe mdogo wangu, naomba unisikilize. Kumbuka sisi familia yetu hatukuzaliwa kuwa viongozi wala hatukutakiwa kuwa na mamlaka. Na nikukumbusha tu kitu kimoja Mdoe. Umeona asili na hata hii mizimu ya himaya hapa kwao haikutaki. Lakini kama utaendelea kung'ang'ania kuwa na mamlaka, uchague vitu viwili. Ukubali kunipoteza mimi kaka yako ama umpoteze mama yako mzazi nyumbani. Ngumbule kaka yangu, umeshachelewa. Nishafanya maamuzi. Na ukitaka kunidhibiti katika hili, amua jambo moja. Chukua kisu na unichome mimi, uniue nikiwa sijitambui. Lakini nikiwa najitambua, siwezi kuruhusu uzuie ndoto zangu. Nitazipambania ndoto zangu. Mdoe, ina maana ushapiga hatua? Tafadhali Mdoe. Mdoe, tafadhali. Naomba usizuru uhai wangu. Naomba usiharibu maisha yangu. Usitoe uhai wangu. Mdoe. Samahani. Mdoe. Himaya hapa kwao inakwenda kutikiswa, na damu zao zinakwenda kuteswa kwa tamaa ya nguvu na madaraka. Dabu. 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 Nimekuita mara 3. Baba yako mzazi alikufa kwa ajili ya uchu wa kutaka mamlaka katika hii himaya. Na cha mwisho alichoambulia ni umauti. Sasa naona hiyo lo mbaya yake amekulisisha na wewe. Na wewe unataka kumlisisha mdogo wangu Mdoe. Nikwambie kitu kimoja, Dabu. Umeona sisi familia yetu hatujazaliwa kuwa viongozi. Na wala hatujazaliwa kumiliki mamlaka yoyote katika hii himaya. Mdoe anakusikiliza sana wewe. Na kutuma. Kama Kalupo haja kufikishia na kufikishia mimi kwa maneno, mwambie Mdoe aachane na shauku yake na tamaa yake ya kumiliki mamlaka katika hii himaya. Huenda wewe atakusikiliza. Ngumbule, wewe unanipandishia sauti wewe kama nani yani? Sikia. Sijaongea na mdogo wako huyo Mdoe kitu chochote kile. Pia katika hii himaya hapa kwao, nina haki ya kumsaidia mtu yote anayehitaji kutimiza ndoto zake. Sio mdogo wako tu. Ndoto? Tena sikia. Rudi nyumbani kwako. Ndio ukazungumze na mdogo wako kama ulivyokuwa unanifokea mimi sasa. Ila mimi sio kufokewa. Na tena siku nyingine ukiwa unazungumza na mimi, usiongelee familia yangu. Tutaonana wabaya. Dabu unaniambiaje?
Yaani wewe unanielekeza mimi na wewe unasemaje? Ngumbule. Mwanaume jasiri hatumii nguvu zake kutatua migogoro yake. Njoo mpenzi wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu. Nakupenda pia. Na umemsaidia sana huyo mjinga leo. Nilitaka nimuonyeshe kwa nini nyekundu na blue ni rangi mbili tofauti. Dabu. Kulu dabati mintalimu. Nitakutafuta. Tena una bahati sana wewe mpumbavu. Yaani mwanamke leo amekokoa. Yaani ningekufanya kitu ambacho katika imani kila mtu angeshangaa na angeniona mimi mbaya. Mdoe anataka kufanya jambo gani juu ya hapa kwao?